I pray this believing and trusting in Jesus' mighty name. Amen. Nairobi, once again, make some noise! I can officially declare this is... Sasa, naongea mambo ya Yesu, munawasha shisha huko ndoma. Nanuashia ma-apple mint hapa. Mtu wengine ni ma-illuminati tu. Huyu mtu wa shisha, ebu washa ye shisha tena. Ongeza call. Na anafanya tena. Na ni mtu mkubwa by the way. Aya, fanya ya mwisho ufraie. Fanya ya mwisho. Aya, 1, 2, 3.